Tawanyorosha leo. Maji, maji. Welcome members of the press. Since kama media council of admins tumekuja leo kutoa press conference kama kawaida. So I see you are, all of you are represented here. I want to call upon our Secretary General. Yes. Can you talk and give us the brief we've written? Thank you so much, members of the press. Leo tumekuja hapa, tumeita hii press conference. Na tumeita hii press conference kwa sababu ya mambo chache. Leo atutaongelea mambo ya cha. Mambo sikuramandaye nikutibeno jita ngalekab cha. Kogo chap chap tayari pichoto. Yani, jana mi nasikia, napigiwa simu kwa kete Nairobi. Kilinjo kogo chap chap tayari wamesha toka kwa cha. Kogo metake nikikuri papa yao. Kogo metababu yao. Tayari neke nikoko kituma chop chop. So we won't talk about that. Leo tumeita nyinyi watu ya media. Piga up kwa setisye. Tumewaita kuongelea mambo ya devolution. Sai Christmas inakuja. And it is a crisis already. It is a crisis. Sai ni crisis. All 47 counties. Sai. Chia manapa anajua. All 47 counties wako na crisis. Awajapata 45% yao ya Christmas. Iko ile mtu inaitwa Santa. Ile mtu inaitwa Santa. It is Santa. Ya Santa. Iyo. Ile mtu inaitwa Santa. Anafaa kuwa default. Ukisoma clause 37 ya katiba. Definitely. You have advisors, legal advisors. Usome katiba. Kwa nisoma katiba kumuwe clause 37 kule Santa is a default function. Yeah. It is a fully default function. Exactly. Sasa hii watu wataka kudefault Santa. Wamekataa kudefault. Chusi tulikuwa tunauliza maswali chukubwa Europe. Tunasikia hata yu Santa hako kwa hiyo mambo ya sponsorship ya Europe. Na hakuna mtu anaongelea hiyo. Hakuna. Ininyoru kita enga saripo Christmas. Unapata mtu anakula chapati kwa ngeten tariki 25. Tariki 3 mamu anakula chapati. Tungumure tariki itama nakangwane in January. Kutuma kutuwa projects. Tungu kutuwa projects. Chiki chut chapati chono. So what we are asking as we are asking in the European questions. Tunauliza, show us the projects. Yeah. Show us the results. Ya hiyo mambo ya Europe. Na hiyo mambo ya chapati na sanga. We are asking you, show us the results. Show us the results. Omi kita ke muawenga legap ka chap chap atu. Ka uliki miga. Yon mi sang uliwe malisa mambo yako. Ko ye itu ka iti volven tu. Ama chike turu tu. Asu kwa misa ki chek loo ka kulapaya ki itu takoj. Ini mambo kan. Yes. Na leo akuna maswali ko akir. Akir ko na musirisi maswali lupa takuna maswali. Ngoro chitap ka sabay min. Ileji bi kwa mwa ale Merry Christmas. Kale Merry Christmas na wakule mzuri wakishua January ni ngumu. Mama chie amisi tungumure January kuro na rambele nyoke changa jilangu. Nilikuwa na ambiye jamaa ya kasa femu. Aende akule Christmas mzuri. Yeah. Kuku ungoi, thank you so much. Akuna maswali. Thank you very much. Thank you very much.